Faisal. Cheza maridadi kweli kweli. Faisal weka kichwa. Wow, Faisal. Zanzibar finest. Marashi ya karafu. Yannick Bangala. Wow. Meiona hiyo. Yo, meiona hiyo. Wananchi wanashangaa, wananchi wanatoa nyuki tu. Shangwe kama lote, 85 dakika. Na sikisalia takriban dakika 5 kwa Simba. Momo, Faisal, Toto, Makazizu style, Faitoto tena, Salsalum. Tazama, namna alivyofanya tani zile Faisal Salum. Fitness ya kweli kweli sop, anafanya kosa. Dennis Kana Paki nzuri. Adam Rashid. Adam ingia ufunguni vizuri kabisa. Takes a job. Alikwenda ufungu. Akoso Union. Mshara amekwenda kucheza. Cheza vizuri kabisa. Abut Halid. Kwa sekunde chache tu. No Jugi Diara, no problem. You can see that, brother. Abu Talib Mshera alikwenda kuminya lile goli.